Hello guys, we are back. Tumerudi ni Mutumato Nairobi official YouTube channel na niko na manzi wa Mombasa hapa hivi. In my previous video tuliachia wakati ambapo alikuwa anatupea story akituelezea vile ambavyo alikuwa anateswa na huyu mwanaume ambaye alimchukua akamweka kwake. Remember that akuwa amefikisha miaka 18 na ule wakati sasa hakuwa na nyumbani kwao mahali ambapo angeita nyumbani, hakuwa na watu wao. So ilibidi tu akubali. Na sasa amekubali anaishi na huyu mwanaume. So nataka tusikize. Kulikuwaje the experience kukaa na huyu mwanaume ambaye unajua kwamba amekuchukua si kwa sababu ya mapenzi, amekuchukua akutumie. Manzi wa Mombasa, karibu tena. Asante. And at least naona umetulia sasa, tunaweza endelea na story. So what really happened? Huyu jamaa amekuchukua amekuweka kwake. Ilikuwaje the experience kwa ile nyumba? Okay, experience ilikuwa ngumu. Mwanzo alikuwa ananiletea mwanamke. Kuna siku alikuwa ananiletea mwanamke wake, wanakuja wananiambia nilale chini, wao walale kitandani. Asa mwanzo sikuwa napakwenda na sikuwa na mtetezi. Nilikuwa nakubali tu, nalala chini, nalala juu. Na kama ni chakula, wanakuja kama wamekula, ama wanakuja nashika na kuku, nyama choma, chakula na chakula kizuri kizuri tu. Mimi pale kama labda wananiachia kama 50 asubuhi, ndio 50 nafaa kujipanga. Sasa ile wakati kulikuwa na ile unga ile ndogo kabisa ambayo huwa anaita mobile. Sasa ile nilikuwa nainua kama 30 bob, mafuta ya mboga nainua 10 na mboga ya 10. Sasa 50 kisha hivyo, mboga nitazipika bora zina mafuta basi. Mimi nitakula sima tu ningangane. Beni baraka nipate chakula tu nishibe. Mimi hata kama nitakunywa uji mimi niko sawa tu. Hasa pale ni kazidi hivyo, wakija wao jambo demoka wanacheka, wanafurahiana, wanakisiana pale nikiwa. Wanakeni kila wana yani wanapitia wanafanya mambo tu sexy sexy pale na romantic romancing romancing pale nikiwa pale. Sasa mimi sikuwa na la kusema. Na huwa kazi ambapo wanaleta hawa wanawake, mlikuwa mmeishi naye kwa muda gani? Hatuko mwaka miezi 6 hivi. Akaanza mambo tu miezi 6 hivi alikuwa mzuri kwanza hapo. Akawa sasa shetani. Mwanzo sasa alikuwa anapitisha shida, yani vita ilikuwa daily. Anakuja na chakula, anakuja na chakula nikipika. Anapigana kile chakula chote, ananiambia wewe mwanamke mpumbavu unipikia nini, sijui ni gombeza na nigombeza tu. Sasa mimi akingomesha vile mimi na nahisi kama tu kama hanipendi, lakini kiangalia upande mwingine sina pa kwenda na bado navumilia. Sasa alikuwa amezidi sana, kila siku vita nilo hospitalini natibiwa narudi kwake. Mwanzo sikuwa na pa kwenda, ilikuwa inabidi na vumilia tu. Sasa pale ikafika mahali saa akapata mpaka mademu wawili. Kitu iliniuma sana. Yani ameleta mademu wawili wameneka pale atafanya tresa mimi naangalia tu. Akia Mungu tena kwa mbele niuma ndugu yangu. Analeta wanawake wawili wanalala nao hapo ukiona. Yeah, nilikuwa nikiangalia. Mwanzo alisema kaa hapo na usilale. Ukae hapo, mwanzo ukitoka hapo nitakupiga mwanamke, nitakupiga. Mwangalie jeuri hana mbele wala nyuma. Alikuwa akinitukana. Ambe mpaka hata nikijigeuza hivi natoka unga, nikijigeuza hivi natoka vumbi. Sikia tena mpaka anatukana ati mimi ati sura kama wajisuruali cha nyanya mzee. Yani alikuwa anatusema tusema makubwa makubwa, lakini mimi sina la kusema mwanzo, sina pa kwenda. Na kwa wakati wote mlikuwa mnafanya tendo la ndoa? Mara kwanza ndiye alikuwa anatukua na kitu kifanya, lakini ilifika mahali saa akawa hantaki tena, anataka tu wanawake wake kila siku daily, akilewa kuja na mwanamke. Mwanzo alikuwa anafika mahali anabadilisha daily wanawake anakuja nao, yani anabadilisha tu. Mi pale kama mke wake sina la kusema, mwanzo sina pa kwenda. Kwa maana alikuwa anaumia mwanangu. Na umepitia kweli, pole sana. So wakati wote ushaifikiria kumwacha ama ni nini ambacho kilikuwa kinakuzuia usiende tu ujaribu? Kwa sababu mwanzo pale ulitwambia kwanza maisha yako yalikuwa street na pia kuna yule pastor ambaye mlijuana. Kwa nini ukufikiria ungetoka pale alafu ukaanza maisha kwingine? Okay, sikuwa na pa kwenda. Sasa ningesema kutoka pale ningeteseka, alafu maisha street mwenyewe kwa natambua. Sasa nilikuwa naona ni afadhali yule mwanamume mmoja ambaye ananitesa baraka, na hata kama analaugali na chumvi
mimi nilikuwa tu sawa, hata kinipata hata nikinipapisa mbaya haitoshi, mimi nilikuwa nikijikimu tu, najaribu vile ambavyo nitaweza baraka nimekula, hata nikila mara moja kwa siku sawa, hata nikikaa kama siku tatu bila kula siku ya nne nikule, mimi nilikuwa tu sawa, kwa navumilia. Mwanzo maisha yalikuwa magumu pale, sasa kumwacha ilikuwa ni vigumu, nikikumbuka nikiingia street mwenyewe ni mwanamke mzima saa hiyo na miaka 15, sasa hatari na matiti tarisha kuwa mimi ni mrembo, watu wakiniangalia barabarani, na sasa ndio nitabakwa sana, nikikumbuka nilibakwa na natoa navumilia. Sasa hivyo ndo nilikuwa nilikaa tu kwa hiyo ndoa, so ilibidi tu vumilie yale mateso yote. Na hivi sasa yale mambo yaliendelea kwa muda gani? Maana hapa analeta wanawake wanalala na wao, so kwa ule wakati wote hakuna siku hata moja hivi yashaifikiria kukuambia kwamba tuzae ama tutulie ama akufukuze tu, you know, angeamua tu aidha akufukuze ama sasa alikuwa anataka kukutesa kwa nini hivyo vyote? Wajua akufukuzae hakwambii toka. Sasa yule alikuwa ananionyesha toka matendo. Hata mimi nilikuwa natoka pesa yeye anifukuza, lakini nikiangalia mbele nyuma sina pa kwenda. Na bidii mwanzangu navumilia tu, mwanzo maisha yalikuwa magumu. Sasa yule demu wake hata alikuwa akija mpaka ananitupia nguo zao na wafulie mimi maskini na fuo, mwanzo sina la kusema. Wananipa mpaka nguo za ndani zao, tayari washamaliza kitendo la ndoa, ananitupia zile nguo pale. Nyumba wanaiacha ikiwa vile vile, vyombo wamechafua zote, kitendo wamekiacha vile vile. Mimi maskini naye naenda natandika, natengeza ile nyumba inakuwa nzuri. Wakija jioni watapata nyumba safi. Yaani ilikuwa nimekuwa tu kama maid wao. Na sasa hizo umeolewa. So ni kitu gani ambacho kilitokea wakati ulikuwa kwa ile ndoa analeta wale wanawake? Ni kipi ambacho kilitokea na utawai sahau? Kile ambacho kilikuuma roho zaidi? Kile ambacho kilinyuma wacha nisame ni haya mambo ya threesome. Alafu pia yule mwanamume kunipiga mbele ya wale wanawake wake. Alafu pia wale wanawake pia walikuwa wakija saa zingine wananitukana mpaka wananipiga tayari. Hata alikuwa yule bwana akija na wanawake wake akaanza kupigana, akaanza kunipigia mimi. Yule mwanamke pia anaingilia ananipiga tayari. Sasa mimi siko na la kufanya mwanzo. Nilikuwa sina pa kwenda, nilivumilia mateso, nikapewa, nilikuwa napewa alama kila siku, nilikuwa naenda hospitalini nimefura. Lakini asubuhi nitarauka, nioshe vyombo, nioshe nyumba, nitengeze kitanda, viketi, kila kitu nifanye nyumba iko sawa. Na usubiri jioni tena hivyo hivyo vita. Siku nyingine kuna siku nyingine nilikuwa alikuwa ananipiga ananinyonga mpaka ananiacha nenda msituni, ana nikitoroka ndana nalala kama kwa mahindi huko. Nikilala nje. Sasa asubuhi mwanzo sina pa kwenda, tabe nirudi pale pale. Sasa asubuhi sana nikirudi ndio hiyo sasa shida inaingia. Tena anaanza kunipiga. Sasa baadi, lakini sasa mchana sasa kama anatembea nikienda shughuli zangu labda akinana na mtu. Sasa pale tena yuanza vita. Atanipiga vita, ampigia mpaka yule mtu ambaye nikaona na labda hata ni mtoto mdogo. Hata una siku aliniona na kijana mwingine alikuwa mdogo tu huyo Jason kwa miaka 15. Alafu pia yule kijana kwa kama ameka kutoka labda kama age mate pale. Mwanzo nilikuwa nimekula shida, pesa zake yani hazinisaidii. Hasa yule kijana alikuwa yeye na marafiki zake wakaja wakaniambia kuna ile mahindi ambayo watu wanavuna mavuno. Sasa wakivuna mavuno wana nini? Wanaenda sasa sisi tunaenda tunachukua ile mabaki ya mahindi tunauza napata pesa. Sasa yule kijana alikuwa akija ananiambia usije ukajiumiza hapa. Njoo tuende hapo, tuende tukatafuta mahindi. Sasa tukatoka mimi na yule kijana na wenzake tukaenda kutafuta yale mahindi ya kuokota. Sasa pale tukakuta mahindi nikawa nauzauza hivyo pole pole sana. Yule sasa kijana alikuwa ananisaidia. Mwanzo nilikuwa nikipata pesa sana hiyo nje napata kula kila siku. Sasa bila ligundua pia ikawa balaa. Sasa kaanza tena kunipiga. Sasa akanifunga mpaka alinifungia kwa nyumba wiki mbili. Amenifanya akitoka asubuhi na wanawake wake. Anafunga nyumba na kufula na niacha ndani. Kila siku wiki mbili. Yaani nilikuwa nimekonda mwanzo alafu aniachi pesa za ana ananiacha pesa. Pesa hapo juu kama 50 nitumie. Sasa mimi mwanzo amenifungia siwezi nikatoka nje. Mwanzo sikuwa nitoke nje sana nilikuwa najaribu kutafuta ile mabaki ambayo yamebaki, mabaki ambayo alikuwa amekula mabaki sasa mimi nilikuwa nakula ile mabaki tu. Nikula ile mabaki angalau nasikia tumbo iko angalau na nikunywa maji na subiria mpaka jioni. Sasa hivyo ndo nilikuwa napitia tu. Such a very sad story. So tueleze ilifikaje ukatoka? Maana yake sasa ulituambia hamko na yeye. Ilifikaje ukatoka pale?
Nilifika mahali nikaona nikaona kizidi yamezidi, nikaona maji tare yamezidi unga na siwezi vumilia tena. Hasa pale nilitafuta kazi ya hoteli. Ile kazi ya hoteli ambayo nilitafuta kwa alipo shilingi 100 kwa siku. Sasa hapo sinionekana nikakodisha tena nyumba nikaanza maisha yangu. Sasa kwanza maisha yangu ndo nilitoka kabisa. Nikakaa kama mwaka mmoja na nusu, kama miaka 17 hivi. Ndio niliamua kutoka kabisa na nikatoka kazi ya hoteli, nikafanya hoteli. Nikachoka na hoteli, mwanzo nilikuwa na pesa kidogo, nikaingia saa ya bar. Hapo sana nilianza maisha yangu. Usuli toka kwa hoteli alafu kaingia kwa bar na ukaachana na huyo mwanaume kabisa. Yaani niliachana naye kabisa. Mwanzo alikuwa ananifanyia makubwa, yani mpaka ananiletea wanaume kwa nyumba jamani. Anana nilifungia kabisa, nasema nataka kuona nikinajisiwa na wale wanaume. Alikuwa anakuletea wanaume kwa nyumba? Nilileta wanaume kadhaa, ananiambia anataka akae pale chini aone nikibakwa na wale wanaume pia. Wow. Guys, you hear that story ya manzo wa Mombasa? Really sad. Thank you guys for watching. See you on my next video. Bye.